wanawake mabonge bwana wana asili ya uchafu. Cha pili, wanawake mabonge wana asili ya kutokupenda kuoga. Yaani huwa tu ni wavivu, si wana miili mikubwa wale kwenda kuoga wanaonaga sana uvivu. Kwa hiyo inawapelekea muda mwingine wanakuwa wananuka. Kwa hiyo pia wanawake mabonge wanakuwa na asili ya kunukanuka. Wanawake mabonge hawana asili ya kutongozwa. Wao hawatongozwagi. Wao ndio wanatongoza wanaume. Na kwa sababu wale si wanakuwa ni watu wa kujipambania, wanapambanaga na maisha yao wenyewe. Mtu anafanya kazi serikalini au na biashara zake, si mabonge. Wanajua mtu hawezi kuwatongoza, hawezi kuwaonga. Kwa hiyo wanajipambaniaga wenyewe, wanakuwa tu ni wapambanaji kwenye biashara. So kupambana kujifanyia usafi wa mwili, upambanaji wao ni kutafuta pesa. Na zile pesa wanatumia kutongoza wanaume, maana wao si watongozwaji. Kwa wanawake mabonge huwa wana asili ya kutongoza wanaume. Na wanawake mabonge pia wana asili ya mfano umemwambia tuachane, hawajali. Kwa sababu yeye anajua wewe kakutongoza, amekupa hela nini, umempenda mkapendana. Kwa hiyo hata ukisema unamwacha, anakuachana na wewe kwa sababu anajua anaenda kutongoza mwanaume mwingine. Yeye si atongoze, kazi yake kutongoza si rahisi tu. Anatumia pesa zake anatongoza mwanaume mwingine, anafuta mwanaume mwingine. Kwa hiyo hata ukisema unamwacha mwanamke bonge, yeye huwa hawazi. Alafu pia wanawake mabonge wana tabia kuvaa nguo ambazo ni za watu wembamba. Nguo za mamodo wanapenda kuvaa. Unakuta mtu ni bonge, ziwa kubwa, tumbo kubwa, anavaa kiblausi cha plastiki cha kuvutika, kimembana, amevaa kisuruali kimembana, vitako basi vinatoka nyuma vidogodogo. So wanakuwa wanaga shepu, wanawake mabonge wanaga shepu by nature. Hawanaga shepu, hawaelewagi tumbo kiuno kiko wapi. Kwa wanawake mabonge pia wana asili fulani hivi ya uvivu. So uvivu na kutafuta hela, uvivu wao ni wakuto kupenda kufanya usafi wa mwili wao. Kwa unakuta wanawake mabonge muda wote wao wananuka, hawana asili ya kutongozwa, hawana asili ya kuongwa. Hasa kwa sababu hamna mtu anayewapenda. Kwa wanaga asili ya kuongwa kabisa.